Hi, welcome to 5 Minutes of Fame. I'm your host James, and today we have the biggest artist in Kenya, Bahati mwenyewe. So Bahati, niaje? Niko poa kabisa. Niko fiti. Yeah, niko fiti kabisa. Arba umetoa moto safi sana. Yeah. Na nimeona nimefikisha 1.5 stream. Streaming is money. It's money. Yeah. As compared to YouTube, which pay more? YouTube and all streams. It depends. It depends with where you're being watched from. Mm-hmm. Yeah. Yeah. So after the album, atujamaliza muziki najua hivyo kwa album pia juu mmesikiza kaa zote. What next after the album tumaliza kila kitu? What next? Of course, next, what next is just the next level. Mm-hmm. It's a bigger level than the album. Mm-hmm. We are going higher. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Then we are aiming high. Yeah. So kuna ile like nimekuja kusoma, yeah. Unajituma sana. Jana tumeona uko Dubai. Sasa hizi uko huko. How do you handle that kind of work? Sijalala, by the way, I've not slept for like 24 plus hours. Mm-hmm. Almost 30 hours. Mm-hmm. Sababu mimi naamini bado Bahati hajafika mahali anataka kuenda. Mm-hmm. So every day I'm working on, you know, to achieve that dream. Mm-hmm. as an artist. Mm-hmm. And that's why na kama sasa nimetoka airport from Dubai direct to Nanyuki Moran, and na kesho asubuhi take nap like a few nini, and then in the morning I'll be back to Nairobi for another event. Mm-hmm. So it's just about pushing yourself na kujua this is the dream and you have to work like this to achieve the dream. Yeah. Yeah. So you are a family man. Hmm? You are a family man. Yeah. Uko so busy, uko very big artist, kuna watu wengi wanakutaka kuwa na wewe. I get to know like we have to be into the interview because watu wanataka kupiga selfie na wewe. How do you handle that? Do you know mpaka mademu wengi wanakutafuta pia? I handle that by remaining true to myself. Na pia unajua mimi naishi na kila mtu. I don't forget where I come from. Kuna siku nilitajia ma fans wani kuna time tu nilitaka wanisikize. So si mind sana ati oh sijui tuna wakiitisha selfie ama nini. I just you just stay humble by remembering where you come from and the background. Unakukumbuka ndio hapa ndio mali nimetoka, this is what I want to achieve. It keeps you on focus, on course. Mm-hmm. Yeah. So hakuna watu wanaingia ma DM hivyo ama wanapea huwezi kosa DM, huwezi kosa SMS. Hakuna message mimi sipatangi kwa simu. So but you need to know where to limit, where to draw the line. And you see, also I really respect my female fans because they're part of my biggest support. Yeah. So despite kujulikana and everyone is coming to you nini, hata pia mimi niko na jukumu to protect them, you understand? Yeah. And you know, to make sure I take care of them. So, you made a South Africa. Hmm? And after Kweda South Africa, things have changed. Hmm. To me, I would say after Kweda South Africa, sasa siba umekuwa hivi. Mm. Sijui kama nikupea leakage. Juu kuna vitu umechange sana na tunaona sasa kuna rebranding imetokea. Vitu album imekuja ukatoa safi tukakuona New York. Mm. Okay, for me, baada ya billboard ulilipa pesa kapi, if you don't know my name. Because ni pesa mingi sababu ilikuwa New York Times Square. Yeah. But I learned from everyone. Mm-hmm. You know, Diamond is my good friend. Yeah. And he is a big artist. Kabisa. Pia hiyo kuna hiyo heshima, just like the way I respect other legendary artists from Kenya, like, you know, kina Jua Kali, kina Nameless. Yeah. I learn from everyone. Mm-hmm.
mimi sina ngayo kiburi ati siwezi learn from people. I learn from everyone because I want to be better than or above everyone. Nimeona kuna difference mpaka loko sana. Na mi navaanga ndugu yangu, mi ni mfunuku wa smart, wacha mchezo. Sasa, after we move to contemporary music, ni shaka gani walikuka feel this good man now, this pesa inaingia sasa? Tuseme pesa nacho umeguza, tusipoge kweli. No, my music rebranding set imechange anything kuhusu pesa. Sababu sasa bado I've been the biggest gospel artist in Kenya for a long time. Yeah. And I was still well paid. I think I was the highest paid also. Hey. So I sidhani pesa ina change anything. I change anything. Mm. Even though I work hard to earn more every day. Mm. Yeah. Kujikaza tu, unajua mimi ni hustler pia. Mimi tunasema like kuliyo pesa ulisikia like ya hata hii dasi ni mekuja sasa pia kuna lipa juwa hata gospel siwezi sema huko na pesa ulikuwa na pesa kabisa hata gospel but niyo tu like after me trust ni pesa gani mefile imekuja nuka feel like ya no I feel I'm using another place sidhani kuna bado yenye mekuja nuka feel hivyo bado na push and I'm working hard to achieve bigger things. My dream is still big, sijai achieve hata kuota. So, do you know like I'm a director, music director, okay, from Central Province. Do you know any artists apart from Major like Unafil and Mpompwa? Aje? Around from Mount Kenya. Mount Kenya. Mount Kenya niko na marafiki wengi when you are doing good. I have Jose, I have Samido, I have ana kina Ben Gidhai ni marafiki zangu. Unaona wanafanya poa. I think kuna artist wengi Mount Kenya. Wakubwa pia already see like. Kuna artist wengi from Mount Kenya sana. Wengi sana. I think I'm a friend of Mount Kenya industry. For a while yani from kina WGP, Wizkid and all those. A lot of people are doing good. So yes. Album release goma zimekuwa 1 meter plus within a week. Yeah. Tukareview goma yako mpaka tukasema wewe sasa kazi yako imekuwa like imekuwa fire sana. Mm. So wewe ni kwa surprise. Mm. Kuna surprise no expect because ndio nilikuwa niona umesema leo unaweza release goma. Leo nilikuwa ni tu ngoma moja hatari sana. It's a big surprise. But sasa juu nimeshuka kaa nimekuja hapa I needed to rest. Maybe tomorrow in the morning I'll talk to my management and see what they think. But of course, latest on Monday you'll be having a new hit. A new hit. Yeah. Misao, tayiribia kwa chano yangu pia. Sasa, hile ni noma, eh? Ni noma. Ni noma sana. Hey, lakini ya hiyo ya mwisho umetoa na Raivani, imenitesa. Na although sasa zinakuja, hii nasema, nilikuwa nimesema pete, sasa katoka ingine, sasa hii pia, naona like, hii album ni moto. Actually, like, I feel like this album has done better than any album we have seen in Kenya. Yeah, I may put its record, but bado sijafika. Bado hujafika. And I'm still pushing to higher limits. Mm-hmm. Sasa, as we conclude on this interview, mimi ni director bado ana go. Music director. Music director. Yeah. Unaitwa nani? Mimi naitwa Before M. Yeah? Before M. Before M. Yeah. Nice. So, there's a little feel like if one day you give me a chance to work with you, nitakuwa big fish hata no kama problem. Nitumie videos zenye umefanya. Nitakutumia juu namba tutaweza kwa something. Yeah. Me I believe in gifts because maybe you are the next big thing. Mm-hmm. Yeah. Like for an upcoming artist, I work out with a lot of upcoming artists. Like roughly like how much do you feel like a simple video like don't say now because I know size videos are quite expensive. Like for an upcoming artist, I get to know like how much for a video can I do a very good music video? Ukijipanga budget hivi. I don't think tunafaa kuweka figure for any artist because it's achievable. I always believe as long as you're talented and
you're giving your best. Mm. You just need to give your best. Mm. Mi kuna videos zenye, like one of the most expensive videos that I did in my album was with Rayvanny. It costed almost 1.2-1.3 million. 1.3 million. Yes, so, but angalia, one of my biggest songs, yenye hata nimeimba hapa, ni Mama. Mama iku cost hata 30,000. Haiku cost? Your video? Haiku cost hafi? Haiku cost kwa sababu I was struggling, I was starting, and I gave my best at that particular time. So what, as a new artist, you need to do, give your best at the place where you are. Usitake kuwa kama Diamond ama kama Bahati ama kama mtu fulani. Cheza kwa uwezo wako. You know, keep growing, you understand? Hata sasa kuna saa zenye video I don't spend. Yeah, kabisa. Because as long as I've invested in a good song in the studio, that's all. Oh, that's good. So, kumaliza. Abi mafansi wangu nataka nitufikishe 1k subs. Sijafikisha bado, nimeanza tu another day. Unajua sijakuwa nikifanya interviews. Wewe wadha umenipataje kwa interview? Sema niko na bahati. Unaitwa nani hiyo channel? 5 minutes of fame. 5 minutes of fame. Kenya. Guys, fans of Bahati, please ukiwatch hii video. Please. Usiwatch na ukose kusubscribe. My brother here is very hardworking and, you know, pushing his limits. Let's support him because, you know, this is the future. And let's support our own. Let's subscribe to this YouTube channel. Asante. Thanks. Asante. Okay.